alitoka Nzoia na Nzoia imefanya vibaya sana, sio ijafanya mzuri. Na tuwezi kuchukua sasa ile matokeo yenye imekuwa Nzoia mbaya hiyo ikuje Ndivisi. Wazazi wa Ndivisi tumekataa hiyo. Principal mwenye amekuja, mwenye alikuwa, tumeona akiingia ndani anaweza hand over, na akihand over hatutaweza kutoa mwenye anakuja. Sasa tukaona yeye arudi mpaka wakati tutapata principal mwingine, ama yeye mwenyewe arudi. Ni mfanyakazi wa hapa ndani kitu kama mwaka moja, miaka mbili hivi. Kulingana na huyu principal ambaye yuko, tunaona ni bora, maana anaelewana na kila mzazi, tena anaelewa shida za wazazi kuliko kutuletea wewe ambaye ametoka sichi Nzoia na ameenda Lukari, ameshindwa huko na anakuja kumalizia hapa, labda muda wake astaafu na aende nyumbani. Sisi hatutaki mtu mwenye atakuja hapa kulala, tunataka mtu mwenye anajajarika. Kwa mfano wewe ambaye yuko, ambaye sasa hivi ambaye tumefungia nje ya ketu, huyo akaruti kula chakula cha mchana misihu, huyo ni bora, lakini yule mwingine hatutamhitaji tena. Imagine wewe ukiwa mzazi, pengine mtoto wako ameitwa huko Baringo kwa mfano, si ndio? Alafu uende huko Baringo na wanakuzuia kwa gate, na umetoka mbali huku Ndivisi. Wewe usiende kuadmiti mtoto wako ama kulipia mtoto fees. Si utajisikia vibaya. So let us allow the rule of law to prevail. Sisemi ya kwamba nyinyi kukataa mwalimu ambaye hako na rekodi mbaya ati ni kinyume na sheria. Hiyo ni haki yenu, si ndio? Lakini tufuate utaratibu ambao unafaa.